Leo nimekuja kwenye shule ya msingi Maenge, shule ambayo tunategemea kuikarabati mwezi huu wa sita baada ya shule kufungwa. Kama unavyoona shule hii, shule ya muda mrefu sana. Sasa tunaona bora tuanze kwa kupitia wadau mbalimbali kuikarabati shule angalau iwe na muonekano mzuri. Lakini pia nitumie nafasi hii kumshukuru mkurugenzi wetu wa manispaa, ametuletea ndoo 16 kwa ajili ya kukarabati. Akitendelea kuomba wadau mbalimbali waendelee kujitokeza. Wapo watu ambao wamesoma kwenye shule hii, lakini wapo watu wanakaa maeneo haya, lakini wapo wazazi ambao wanasomesha watoto wao kwenye shule hii. Kwa hiyo kwa umoja wao nitumie nafasi hii kuwaomba waje kwa chochote mtu alichonacho, akiwa na ndoo moja, ndoo mbili, aje kuikarabati shule yetu ili watoto wetu hawa wasome maeneo mazuri. Wewe tuna dhamira dhati kabisa kuhakikisha shule hii kipindi hiki cha likizo, watoto wanapokuwa wameoko likizo, basi tuanze kuikarabati na iwe na muonekano wa kisasa na shule yetu ipendeze. Nipo kuzungumzia juu ya swala la shule ya msingi Mahenge, hasa upande wa miundombinu. Ukweli shule yetu ilianzishwa mwaka 1977, miundombinu yake ni chakavu kwa sasa, lakini tunatoa shukurani sana kwa mheshimiwa diwani wetu wa kata ya Ndili Malitembo, ndugu Isa Chioneke, ana juhudi za kutaka kuifanyia ukarabati shule yetu, ingaje sio yeye peke yake. Kwa kutumia wadau mbalimbali na kwa mwongozo wake, tunaamini kuwa atafanikiwa, kwani mpaka sasa tumeshafanikiwa kupata ndoo za rangi, ndoo 16 za lita 20 20. Na hata hivyo, katika mjadala tumejadili vizuri juu ya kuwashirikisha wadau pamoja na wazazi juu ya ujenzi wa shimo la choo. Kwa maana hiyo, tunamwombea kwa Mungu aendelee kumtia nguvu katika mawazo yake haya mazuri, ili tuweze kuikarabati shule yetu, kiasi kwamba shule ikikarabatiwa, mazingira yakiwa mazuri, yanaleta hamasa kwa wanafunzi kupenda elimu. Kwa maana hiyo, nashukuru sana kwa ujio wake akishirikiana na mwenyekiti wetu wa mtaa wa Matogoro shuleni. Mungu awatangulie ili waendelee kufanya na kutekeleza lile walilolikusudia. Lengo la kuja hapa, kwanza ningependa kabisa kumshukuru mheshimiwa diwani kwa kuamua kufanya ziara kutembelea shule ili aweze kubaini kwamba shule ni za muda mrefu na zimechoka, zinahitaji ukarabati. Kwa hiyo mheshimiwa diwani, kutokana jinsi alivyoona hali hii, shule ni ya muda mrefu na inahitaji ukarabati. Kwa hiyo amefanya jitihada zake za dhati kuweza kupata rangi kwa mkurugenzi, kama ambazo tunataka tuanze na ukarabati wa shule pindi itakapofunga, tuanze